silaha ya ushuhuda wa maisha. Na kama tunaweza kuwa na silaha zote mbili hizo, tuwe na uhakika ya kwamba shetani tutamshinda. Na leo tuna ona Mtume Paulo anaongea na mtoto wake wa kiroho, ambapo pengine kipindi hicho alikuwa na umri wa ujana, lakini usemi ambao anaongea na mtu yoyote ambaye ameamua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ameamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo naweza kusema mwenendo na tabia ya maisha ya mtu aliye Mkristo, awe kijana, awe mtoto mdogo, awe mzee, kuna mambo ambayo Mtume Paulo anayasema kupitia Roho Mtakatifu wake yanayoonyesha ushuhuda wa watu au wa mtu aliyeamua kumfuata Yesu, aliyeamua kuingia shule ya kujifunza habari za Mungu kupitia Yesu Kristo. Anasema mtu awaye yote, niseme sasa, mtu awaye yote asiudharau Ukristo wake. Bwana asifiwe. Mtu awaye yote asiudharau Ukristo wako, bali uwe kielelezo. Kielelezo, wale walimu wanafahamu kwamba kuna vielelezo vinamfanya kujifunza mambo fulani. Uwe shamba darasa, uwe mahali ambapo watu wanaweza kujifunza kwa kukuangalia wewe. Ametaja mambo sita ambayo Mkristo anapaswa awe nayo yaweze kuwavuta watu wengine wa utamani Mkristo. Anawaisi kinyume cha hayo yaliyosita ni kudharauliwa kwa Mkristo na kuonekana hauna maana yoyote. Anataja haya machache aliyoyataja, anasema katika usemi, Bwana apewe sifa, usemi, lugha, tunatumia lugha gani unayotumia ukiwa Mkristo? Ukiwa katikati ya jamii unatumia lugha gani? Kweli tuna lugha za sehemu mbalimbali, sema lugha za ugenini, Kiswahili, hote kia sitarini mbili kutoka na tatu zipo lugha, lakini anaongea habari ya lugha tamu nzuri, ambapo mtu akisikia inamjenga badala ya kumkatisha tamaa, badala ya kumfanya apate uzuri, impe amani. Lugha inamfaa anayesikia. Bwana Yesu, amen. Uko katika kampuni yako, katika biashara, unatumia lugha gani inayoonyesha kwamba wewe ni Kristo? Lugha ya malalamiko, kwa sababu ni hali ngumu fulani, kuna watu ambao hawawezi kujua ni Kristo, ni mpagani, kwa jinsi tu anavyolalamika, yaani amekosa anaongea lugha za chafu, lugha chafu ambazo kila mtu hataki hata kuisikia. Watu wengine hataki kusikia masikio. Mtume Paulo anaeleza Kristo lazima awe msemi mzuri, lakini mwenendo kwa maana ya tabia nzuri, tabia yenye kumvutia mtu. Niliwahi kusema katika mafundisho yangu ya kwamba watu hawana muda sana wa kusoma neno la Mungu, lakini wana muda wa kusoma maisha ya watu. Watu asitusome Biblia alafu tuishi watu watusome sisi.
upendo kuwapenda wengine na kuwatambulisha wengine. Bwana asifiwe. Kiukweli watu wengi wamejipenda nafsi zao wenyewe kuliko kuwapenda watu wengine, na sifa yoyote ya kiongozi yoyote kwanza awe mpenda watu. Bwana asifiwe. Kama hujawapenda watu, huwezi kuwathamini watu. Lazima kuwatanguliza wengine. Tumepona mahali pengine nasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake mwenyewe. Hebu kuvikia moyoni ni bora kuliko mimi. Hili inakuja na sasa, kama inasita unataka kumwambia mimi ni bora kuliko wewe. Lakini ukweli lazima kuwatambulisha wengine. Umepita kwenye kufee kweli, ni sherehe kubwa, unaweka mwenyewe, unaangalia wekunye makoma anapokiasa wametokee tu akikosa mashaka amechelewa shughuli yake. Lakini lazima kuwatambulisha watu wengine, kuwachana wewe cheo, kujipenda nafsi wewe mwenyewe. Ile nguo yako inako ukivaa, watu wanakusifia sana, uwabiotoa hivo kampatie mwitaji, utajiuliza mara mbili, Ndio Mtakatifu amesema na mimi au nafsi yangu? Unapenda kutoa vile ambavyo au kiofashi na kwa mtindo huu maisha hawezi kubadilika. Utakuwa umetoa sadaka, utakuwa umetoa mchango, unaweza kusema kwa wote kwa sadaka na mchango. Sadaka ni ile ambayo inagusa moyo wako, siingie sehemu nyingine. Pia lakini niseme jambo la nne, Imani. Mkristo ni mtu wa imani, ni mtu anaamini ya kwamba itakuwa, hata kama si leo lakini itakuwa. Imani leo usukuma kutenda, akafanya kazi kama vile kwa bidii, akiamini kwa mapokeo, akisikia mbele ya Mungu anaamini imani ya kweli, imani inayomwona Mungu katika maisha ya kila siku. Lakini jambo la tano, kuna usafi. Bwana asifiwe. Usafi wa kiroho na usafi wa Mkristo ni mtu ambaye ni safi kutoka ndani. Bwana apewe sifa. Usafi wake ni usafi hasa wa maisha ya ndani na nje. Ili aweze kumtangaza Kristo, lazima hali ya ndani na hali ya nje vionyeshe usafi. Unaanza kujiuliza, hivi Yesu anasifiwa kwa nini? Unajua tukisema Yesu anasifiwa,
Najisari tunakwambia karibu, amekucha uso. Hebu niambie, utasema nabina kwenye mtoto kanisipeka ndio kunaga kuchekacheka. Hakuna kama sana sana, kwa sababu ni mahali kwa kufanyiwa utafiti na nini na vile, lakini mahali pengine pote hospitali, mahotelini, ni mahali ambapo lazima uonyeshe kile ambacho kimekuwa ndani yako kwa ajili ya kutangaza habari hiyo ambayo unaamini inaita wateja. Mungu ni Bwana wa biashara na biashara zake ni watu. Bwana Yesu anahitaji watu ambao wamepona ndani. Anahitaji Wakristo ambao wametoa maisha yao kweli kwa watu wa kwanza. Bwana ambao wa kwanza mstari wa tano imanena kuwa mstari inasomeka hivi: na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kweli ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hakuna ndani yake. Tukisema ya kwamba tunashirikiana naye, tena tukienena gizani, twasema uongo, wala kweli haimo mwetu. Yaani Mungu ni nuru, na kama Mungu ni nuru, wewe usema sema bali ninyi ni uzao mteule, watu wa milki ya Mungu, Mungu amewaita mpate kutangaza fadhili zake. Tumeteuliwa au ni group, ni special group lenye kusudi maalum. Hasa kama hatuta sifa za kuwa Wakristo, hatutakuwa nazo. Ndio kile Yesu anasema, chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolea? Ninyi ni chumvi ya dunia, katika Mathayo 5:13. Lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolea? Chacha da mungu wetu, tunaye dakika tano za kusogeza maombi na sadaka.